Mimi ni mwathiriwa wa vita ya ukabila ya 2011 ambaye jamii ya Waturukana na Wasomali waliweza kusosana na waliweza kuchomeana manyumba na ndiposa sasa mahali mimi nilikuwa ninaishi waliweza kuja na wakachoma mji yangu, wakachoma mzee yangu akafa, mtoto wangu firstborn ambaye alikuwa anakalia mtihani wakati huo, na sisi tukawa refugee na tukabahatika wale mimi na watoto tukabahatika tukatoroshwa tu na majirani ndio waliweza kutusaidia ndio tukaweza kuponyoka, lakini mzee na kijana walibaki ndani wakachomwa. Hugo akabeba akachukua watoto akaniambia, Elizabeth, mali watoto yake watalala ndio watoto yangu pia watalala, kile watoto yake watakula ndio kile watoto yangu watakula. So mimi nikaitua gari na majirani nikaenda tu kivyangu, nikaokolewa kivyangu. Watoto tena huyu jirani mwingine ndio aliwapeleka kivyao. Baadaye sasa ndio tulipata habari ya kwamba watoto Msamaria mwema alipeleka mpaka Nomads, akaacha hapo, wakaambia watoto ingieni hapo Nomads, na mimi nikaletwa nikakombolewa gari na huyo jirani ambaye alinibadilisha ile nguo ya Kiislamu. Hapo awali kabla hii mambo haijatokea, zamani kulikuwa na 1997-98 kulikuwa na vita ya watu wengine walikuwa wanaitwa Olian na Dogodia na Waborana. So ilikuwa mimi, yani kulingana, yani passion yangu ilikuwa kazi yangu ni kupatanisha watu. So wakati mimi niliingia katika peace committee, haikuwa rahisi kwa wanaume kukubali mwanamke kuongea mbele yao, lakini katika ile hali au mazungumzo yangu ya kutafuta amani iliweza kupatia mimi nafasi ya kuongea au kuchangia mambo ya amani, mpaka ikafika kiwango wakawa wananituma nje ya Isiolo kushiriki mambo ya amani. So walinichukua mimi kama kielelezo, niliweza kwenda Marsabit, niliweza kwenda Mahimayu, Naivasha, kwa sababu hapo ndio mimi niliweza kupewa awadi ya pili. Awadi ya kwanza ilikuwa ni ya The Horn of Africa. Isiolo iliweza kupata hiyo kupitia mimi, The Horn of Africa. Ya pili nikapata hiyo award kupitia ile vita ya Maimayu, Kirema na Naivasha. So nikiwa pale ndio nilipata habari ya kwamba umekuwa awarded the head of state commendation. Kwa sababu sisi ndio tuko karibu na watoto wetu, lazima tuwafunze pia amani ni muhimu katika maisha ya binadamu. Amani ndio chanzo ya maendeleo, amani ndio chanzo ya kila kitu kizuri ambaye iko katika dunia. Lazima tuhubiri amani ili iwe katika vizazi vyetu.